Habari yako, hii ni Niza TV. Nikukumbushe kusubscribe kama ndio mara yako ya kwanza unatembelea, lakini kama pia umekuwa ukitembelea lakini hujasubscribe, kumbuka kusubscribe, like, comment, kisha share ili kwamba wengi waweze kupata elimu hii ambayo wewe unaipata na imefanyika msaada kwako. Nashukuru kwamba wengi wamekuwa wakinipigia simu, wengine wakinipongeza kwa masomo mbalimbali ambayo nimekuwa nikiweka kwamba yamefanyika msaada mkubwa sana kwao. Kama wewe ndio mara yako ya kwanza unatembelea, wengi wamekuwa wakitembelea hapa na tumeweza kuzungumza dawa ya Toses, tumezungumza dawa ya fungus kwenye damu. Kuna dawa nyingi sana za asili ambazo tumezungumza, gesi tumboni, maumivu ya jino na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nikutie moyo kwamba ziangalie video zetu nyingine ambazo utakuwa hujaziona. Kumbuka kusubscribe tafadhali. Leo darasani nitakuwa nikizungumzia dawa ya kikohozi. Najua wengi wamekuwa kutumia gharama kubwa wanapopata shida ya kikohozi, wanatumia gharama kubwa ili kuweza kujitibia. Na wengine hawaponi, wanabaki na maumivu yale au wanalazimika kutumia dawa siku nyingi sana. Lakini leo nataka nikupatie tu dawa ambayo ni rahisi sana na inapatikana kwa mtu yeyote. Mahitaji katika kutengeneza dawa yetu ni bidhaa 3 ambazo zote zinapatikana jikoni. Utahitajika kuwa na kitunguu maji, tangawizi yenye ukubwa kama inchi 1, yani kama kutoka kwenye ncha ya kidole hadi kwenye pingili ya kwanza. Lakini vile vile utahitaji chumvi kiwango kidogo sana, na ni nzuri zaidi tukitumia ile chumvi ya mawe, tunaita chumvi ya baharini, ni nzuri zaidi. Kwa hiyo utakachotakiwa kufanya ni kuchukua tangawizi yako na kuisafisha vizuri. Lakini vile vile utaandaa kitunguu maji chako ukisafisha vizuri, kuondoa yale maganda ambayo yanakuwa ni makavu. Kisha utasaga kwenye blender au unaweza kutwanga. Lengo hapa ni kupata ule uji ambao ni laini. Kwa hiyo tupate uji laini wa kitunguu maji pamoja na tangawizi. Kisha utahitajika kuwa na maji robo lita. Kwa hiyo robo lita ndio utakaoitumia ichanganya pamoja na tangawizi, uji wa tangawizi pamoja na kitunguu maji. Kitakachofuatia hapo utaongeza chumvi na utakoroga vizuri hadi chumvi itakapokuwa imeyeyuka. Mchanganyiko wako ukiwa tayari, utatakiwa kutumia kikombe hicho mara 3 kutwa, asubuhi, mchana na jioni. Na kesho yake tena utatengeneza hivyo hivyo siku ya 3, ya 4 hadi pale kikohozi kitakapokuwa kimekwisha kabisa. Kwa uzoefu nilionao, nimekuwa nikitumia dawa hii kwa muda mrefu, ni nzuri sana. Na mimi ninapoitumia huwa ina siku 2 hadi siku ya 3 na kwa nimeshapona kabisa kikohozi. Ikienda sana ni siku 4. Kwa hiyo hata wewe nakutia moyo, unapoanza kutumia itumie kwa uvumilivu kama vile ambavyo unavumilia tu vidonge. Itumie, hii ni nzuri, haina madhara kwako. Unaweza kuitumia na ni nzuri kama utaitumia angalau siku 5 hadi siku 7. Kwa hiyo nakushauri tumia angalau kwa siku 7 na hatimaye matatizo yako ya kikohozi na matatizo ya kifua kwa ujumla yatakuwa yamekwisha. Tafadhali nakusihi kusubscribe, like, comment na share kama hujaweza kufanya hivyo kwa video nyingine pia ambazo tutakuwa tukiziweka mahali hapa. Nikukaribisha tena mara nyingi zaidi. Kuna dawa nyingi sana za asili ambazo zinahusisha vitu tu vya kawaida ambavyo viko vinatuzunguka. Nitakuwa nikikuletea siri hii. Kwa hiyo nikukumbushe kusubscribe. Asante sana kwa kuendelea kutembelea na kuiamini. Hii ni Niza TV. Asante sana.